Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za ambaye tayari ametubariki kwa baraka zote. Hizo baraka zote kuna location Mungu ameziweka. Follow me. Hicho ambacho wewe unakiomba kuna mahala Mungu amekiweka. Anasema hivi, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni wapi? Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Kwa hiyo baraka zetu zote ziko ndani ya Yesu. Amen. Listen. Hizi baraka, hayo maombi ambayo wewe unaomba, chochote ambacho wewe unataka kiko ndani ya Yesu. Now, kama chochote tunachoomba kiko ndani ya Yesu, inakuwaje ukimuomba Mungu upati? Halo? Kwa ina maana wewe ukianza Mungu Baba kwa jina lako, ninaomba Bwana, ewe Mungu, muumba mbingu na nchi, unisaidie nipate hiki, upati. Kwa sababu you are hitting the wrong target. Yes. I don't know if somebody is getting this. Sasa ukimuomba Mungu Baba huwezi kupata, kwa sababu chochote unachohitaji ameshakiweka kwenye location. Kuna mahali kipo, chochote ambacho wewe unataka ameshakiweka ndani ya Yesu. Hello. Sema ee Mungu nisaidie. Ee Mungu nisaidie. Sema tena. Ee Mungu nisaidie. Sija kusikia. Ee Mungu nisaidie. Glory be to Jesus. Amen. Tayari kipo kwenye location. Ameshakiweka ndani ya Yesu. Hey. Amen. Kuna mtu mmoja ananisikiliza? Amen. Amen. Amina. Kwa hiyo tayari baraka zetu za rohoni zote, chochote ambacho tunaomba, Mungu ameshakiweka mahali. Ni namna gani tunazipata hizo baraka? Zilizo ndani ya. Em, sema ndani ya. Ndani. Sema ndani ya. Ndani ya. Yesu. Yesu. Tunapataje hizo baraka sasa? When you open the book of John. Ukifungua kitabu cha Yohana. The book of John chapter number 15 verse 7. Kitabu cha Yohana mlango wa 15 mstari wa 7. Mstari wa 7. Biblia inasema, ninyi mkikaa ndani yangu. Come again. Come again. Ninyi mkikaa ndani yangu. Come again. Ninyi mkikaa ndani yangu. Come again. Ninyi mkikaa ndani yangu. Na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Ombeni mtakalo lote, nani mtatendewa. Repeat again. Biblia inasema, ninyi mkikaa ndani yangu. Follow this. Ninyi mkikaa ndani yangu. Na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Ombeni mtakalo lote, nani mtatendewa. Have you heard it? Yes. Amen. Yesu anasema hivi. Anasema ninyi, ninyi mkikaa ndani yangu. Kwa nini Yesu anasema tukikaa ndani yake? Ni kwa sababu anajua mahitaji yenu Baba aliyaweka ndani yangu. Amen. Ah, come on. Amen. Follow me. Amen. Yesu anasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu. Ninyi, ninyi kazi yenu moja tu, tafuteni kila namna. Njoni humu ndani. Mkishakaa huku ndani, Yesu anasema njoni huku ndani, kwa sababu anajua Baba mnayemuomba alishaweka kila kitu. Are you following this?
Amen. Anasema ninyi fanyeni kazi moja tu. Come in me. Amen. Hamtahangaika. Come in me. Amen. Wewe ukikaa ndani yangu. Bahati mbaya sana Yesu akatupatia na maneno. Anasema na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Amen. Can I tell you something? Ukishakuwa ndani ya fulani, yes, umeshabanwa na ile hali yake. Oh, ukishakuwa ndani ya Yesu hauwezi kuwa na mahitaji yako. Lazima utaathirika na mahitaji ya yule uliye ndani yake. Kuna mtu anisikiliza? Now follow this. Yesu anaposema ninyi mkikaa ndani yangu, na maneno, hajasema maandiko. Anasema na maneno yangu. Maana yake nini? Tunachotakiwa kuomba ni kile ambacho tumepewa maneno. Amen. Let me tell you. Amen. Sit down. Sit. Oh my God. I feel the anointing. Amen. I feel the presence of God. Amen. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, then akasema hivi, ombeni lolote. Ombeni lolote. Ombeni lolote. Lolote lipi? Ambayo umeshapewa. Yes. Amen. Sio mtu ananielewa? Yesu anaposema ninyi mkikaa ndani yangu. Maana yake Yesu akiwa anahitaji kitu, wewe ndani umeshakuwa affected na kile ambacho yeye anataka. Sasa wewe umekaa ndani. Uko ndani yake. Kwa bahati mbaya amekupatia na maneno. Hivi kuna watu wamejiungamanisha hapa asubuhi? Amen. Okay. Amen. Okay. Amen. Kama umejiungamanisha hapa asubuhi, okay. Amen. Okay. Ma loha froseketela. Iglaso membro hisa. Le konde brekambro hikraso. Li klos kele hanso kofras. Ikole kimra hakro haso. Ve konda kikla hanso. Basi ninyi salini hivi. Baba yetu uliye mbinguni. Jina lako litukuzwe. Stop it. Umeona? Follow me. Huu ulikuwa mwanzo. Baba yetu uliye mbinguni. Our Father who art in heaven. Baba yetu uliye mbinguni. Blessed be your name. Jina lako litukuzwe. Listen. Yesu aliwaambia hivi ili muweze kupokea. Jambo la kwanza, tambueni baba yenu mahali aliko. Tambueni mahali baba yenu. Tunajua kwamba baba yuko kwetu. Eh? Baba yuko pamoja? Jamani. Mimi si niko hapa. Kwani mimi naishi wapi? Mimi naishi wapi? Eh? Mimi sinaishi Kisasa. Lakini si niko hapa. Nani anaendesha gari? Si mnajua mimi niko hapa. Eh? Si niko hapa. Kwani mimi naishi wapi? Sinaishi Kisasa. Aha. Kwa hiyo unapomwomba Mungu, hata kama Mungu yuko hapo, lakini jambo la kwanza, heshimu anakoishi. Amen. The official location of our Father is in heaven. Oh yes. Amen. Amen. Aki anani. Amen. Kwa nini official location ya Baba ni mbinguni? Kwa sababu mbinguni ndiko kilipo kiti chake cha nini? Amen. Hello? Amen. Mungu amekaa kwenye kile kiti cha enzi. Ana operate dunia. Wewe chochote kachokiomba, Mungu anaangalia umeomba kiko kwenye upande gani wa designing.
Je, nani akuletee? Wa ng'ombe, wa simba, wa tai ama wa binadamu? Chochote ambacho wewe unaomba, hawa wenye uhai wanne ndio wameshikilia wizara zote. Yes. Amen. Mbingu. My dear, ngoni kwa kitu kimoja. Dunia is a colon of heaven. Dunia ni koloni la mbinguni. Mbingu inatawala dunia. Chochote kilichoko duniani hapa na mbinguni. Mbona muelewe nyinyi, Biblia inasema utakachofunga hapa kimefungwa na wapi? Maana yake kilichoko hapa na mbinguni. Unaiona hii Jehovah Messi? Leo ukienda mbinguni utakuta liko hivi hivi na mle ndani wanasali malaika. Now, follow me. Wakati Yesu amewafundisha wanafunzi wake kuomba, aliwaambia jambo la kwanza, semeni baba yetu uliye mbinguni. Jina lako litukuzwe. We salute you. Jambo la kwanza, heshimu hilo jina. Jina lako litukuzwe, manake we salute your name, we respect your name. You are the highest, you are the major, you are the everything. We give respect. Tunalipatia heshima jina lako. Okay. Ukishalipatia heshima jina la Bwana, kinachofuata ni nini? Ufalme wako uje. Follow me. Anasema hivi, ufalme wako uje. Stand up, daughter. Amen. Ufalme wako. Ufalme wa Mungu ukija ni matakwa ya nani? Ya kwako au ya Mungu? Ya Mungu. Aha. Kwa hiyo kuita ufalme hapa sio matakwa yetu. Ndio maana Yesu akasema hivi, semeni ufalme wako uje. Manake Mungu ameadhimu kuleta ufalme wake. Before you need anything, angalia uko affected na nini. Yesu alikuwa na wanafunzi wake, na Yesu alileta ufalme. Wanafunzi wanamuuliza tuombeje, tayari mko affected na hichi kilichoko hapa. This is your prayer. Amen. Simko ndani yangu. Amen. Ni simko ndani yangu. Mimi nimekuja kuleta nini? Mwambieni Mungu alete sasa. Amen. Msiombe matakwa yenu. Amen. Mwambieni ufalme wako uje. Amen. Mungu anachotaka duniani ni ufalme wake, sio mahitaji yako. Amen. Kwa hiyo unapomwomba Mungu siku zote, mwambie Mungu kabla hujatamka chochote, lete ajenda yako. God, what is your agenda? Mungu, mpango wako ni nini? Nataka kuomba, nataka kwanza kuomba, lakini mpango wako kwangu ni nini? Bring your agenda, God. Yes. Yani Mungu, leo hii mimi nataka kwenda Tabora. Lakini kabla sijaenda Tabora, ebu Mungu niambie, unataka nifanye nini? That you need to do. Mungu, kumekucha, ni asubuhi, o mfalme. Asante kwa sababu nina afya. Tell me what to do. Najua kwamba lazima niende kazini nikatekeleze mpango wa serikali, but give me your agenda. Kwa sababu wanafunzi wa Yesu wako pamoja na Yesu, akasema mwambieni ufalme wake uje, sababu mimi ndo nimeleta. God's agenda lazima liwe jambo la kwanza wewe kutamka. Lazima uwe wa kwanza wewe kutamka. God, bring back your agenda. Amen. Jambo la kufanya wewe mwambie Mungu, timi
kutimiza mapenzi yako. Kumbuka Yesu wakati ameenda kuomba mahali, sema hivi: Baba, naomba kikombe hiki kiniepuke, ila sivyo kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yafanye nini? Mungu alitimiza mapenzi yake hata kama Yesu alikuwa hataki. Sio, unanielewa? Yaani wewe utake au usitake, mapenzi ya Mungu yatatimia tu. Sasa ili Mungu asichelewe, ili wewe usiwe kikwazo, mwambie Baba, timiza mapenzi yako. Kama unaona nastahili kuolewa, let it be. Kama unaona bado umenipa ample time ya kuenjoy maisha nikiwa peke yangu, let it be. Mimi naweza nikasema Mungu nipe mume nizae sasa hivi, kumbe Mungu unakusudia nizae nikiwa na miaka 50 na za simba moja tu. Wewe unaweza kangangania kuzaa sasa hivi ukazaa watoto hawana baba, kumbe lengo la Mungu ilikuwa na kuacha utimize miaka 45 alafu unapigwa simba moja tu. Unazaa huyo mtoto akitua duniani, ki dunia ina vibrate moja tu. Lakini taifa linaelewa, unazaa chuma kimoja tu. Kuna wanawake wengine hapa hamjui, Mungu ameshachagua matumbo yenu kwa ajili ya kuleta ufalme wake kwa majira na wakati. Kwa hiyo usiwe na haraka. Unaenda wapi? Una haraka ya nini? Oh, mimi miaka imeenda, yani miaka 30, yani mimi kwa kweli una wenzangu na watoto. Hayo ni mapenzi yako, lakini Mungu ameliweka tumbo lako kwa ajili ya chuma kimoko. Hey, nakwambia hivi, mimi siolewi, mimi mwenzenu, yani mimi nataka, naomba Mungu yani, Mungu anakushangaa, mbona una haraka? Kumbe malengo ya Mungu amelizevu tumbo lako. Kuna Yeremia anatakiwa kuja. Mungu anataka kumleta Yeremia, lakini anataka kumleta mwaka 2025, na Mungu amechagua tumbo lako peke yake. Amen. Na huu ni mwaka 2019, una miaka 30, unaona hujaolewa. Mapenzi ya Mungu amefunga tumbo lako kwa ajili ya Yeremia. Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Let your will be done. Mapenzi yako yatimizwe. Mimi nitake ama nisitake, mapenzi yako yatatimizwe. Mimi niwepo au nisiwepo, mapenzi yako. Niko na mtu. Hebu nione mkono wako. Niko na mtu, nione mkono wako. Kama kuna mwanamke anakijua kigelegele, mpatie Yesu kigelegele. Glory be to Jesus. Hallelujah. Now, mimi niwepo au nisiwepo, Mungu, mapenzi yako wewe, timiza tu. Kama mimi nazuia, hebu nichape chini, ila timiza kusudi lako. Ukiangalia haya maombi ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kuomba, hakuna hata neno moja lilitoka kwenye moyo wa wanafunzi wa Yesu. Yes.